Tayari natulia au sio? Kabla ya sajda atapanda kwenye stage mchizi kutoka pande za Morogoro, Kristo wa Maria. Tunaye mtoto mmoja hivi ana sauti ambayo guess who? Mnamjua? Eh? Nani? Anaitwa Rachel. Na kufungua Fiesta 2011, ladies and gentlemen, madada na makaka, inayosababishwa na premium Serengeti lago, na kupewa support na Precision Air na Gapco. Piga kelele kwa Marco Mando!